sisi tunadhani kwamba wameona ukweli. Na kama wameona ukweli, tunataraji ya kwamba watasema Deputy President ana kesi ya kujibu kwa hii kesi ambayo iliisha juzi. Kwa sababu mtu akisema Deputy President nako ana kesi ya kujibu, anajibu nini? Atajibu namna gani? Na huyu mtu amesema Lutodo aliplan post election violence ambaye alisaidiana na Deputy President, na Deputy na huyu mheshimiwa the former minister Lutodo aliaga 7 years kabla post election violence yatokezea. So hiyo itakuwa ni kuonyesha nini dunia na Wakenya na sisi, kama kutini itasema ati Deputy President iko na kesi ya kujibu. Kesi gani? Ya kupitiana na uongo. Sisi kama wazee na kama watu wa Pokot, kwa niaba ya watu wa Pokot, tunataka huyu wa mama aombe msamaha. Huyo kiongozi, kama yeye ni mtu ambaye ana haki ya kwamba yeye ni kiongozi ambaye anaongoza koti ya ulimwengu ya dunia,